upendo huoni mabaya, upendo uvumilia, upendo huoni chuki, na unaposema kwa lugha kushinda malaika, kama hauna upendo, wewe ni kitu bure. Amen? To my governor, my friend, nataka kusema pole pia, nilikuchapa sana kwa siasa. Na ndenda kugirogumbele ya Mose. Na Mose ni ambe nkarijaka, to my brother Mbioki, Mose ni ambe nkarijaka, ambira wati makaka, nipole yako support ngawa na njoki, na akiru takawira kwa njoka. Neto onto, siasa ni his personal choice, e enshrined ke katiba yetu, that you have your free will to support when you want to support regardless of status, class and position. Mosiara le mungentu wati bale akwenda bwekalika bunka bwebwe akwai na butiko dholi antu akabuluda emo kubye ugalale mukubeta mamua e neno la sawa kirito gu babo e mulasa mose bale akenda kulodani alaloda katiko maka. So governor, I'm sorry on behalf of Moses na kotebu tutashaga na Mose ambira semukedo mtu wa PCA ainaka kegwe mweganire wakadhorikia kegwe mweganire wakatombeka na ujingi onagwe ine na siasa mwene woku kwa kuine kuinela regardless of Mose kurutira professor Njoka wira na kwa dekore professor Njoka Mose ni alaluta ngali yae ekambura ndo mudhomi Njoka na tegukira. That confidence I took from my brother. Na governor, professor Njoka, relax, siasa imekwisha. Maneno ya siasa tusieke kwa roho, weka kwa mapafu, ukipumua inatoka. Tuwapee nafasi viongozi wetu watuchapie kazi. Amen. Na ngavana onkio na kanya nau kwa kakuga akobataga. wetu kila baba wako wa siasa kale kwa Mbioki, my brother Pato Murugara, Governor Njoki ni aise kolekela. Na 2017 na niyo nda amolele tia microphone kai ringi supporta ka governor wakwara agwa ni kwa nani ni meka ka standri na banga kume extend lakini leo nda amenyide kusinda na nakaleke kana Njoki ni takusinda na otuko na modenya. Yes, so baba yao for 2027 is coming kinyanto mwaki baba governor kwetu kira nkolo ya Mose mototigi na wendou mwere siye mwake jakona antwa kuwataka na ukaunte tayari kuwata. Amen. Semo my friend, sasa laundi no wewe ni mzee wa Njoli Ncheke bando. Unajua kama wewe ni mzee wa Njoli Ncheke ningekwambia kesho asubuhi tupatane pale au kana wewe ungao swirande wewe je umelu nuntu gamba ya kule kipati kugamba ni Njoli Ncheke kana sasa sawa ni tonto 2017 umesikia vile ulisema ni wakuja ukaniambia wewe hata kama nikuwa nazima microphone nilienda nikakutetea kwa Njoki kwa sababu ya ile Kiswahili unaongea Kiswahili nyololo, you are very polished, you are very nice guy, unawekeli tesati ya mawakili ya senior council na kadhalika, na nikakupeleka kwa his excellency the president, I mean his excellency the governor, na ngavana akupatia hii kazi and you did an extremely very good job. Lakini endea nito ukinyande beni temu alinga 360 degrees aumilia ambilia kulekelia muthomu anjoki uriku ambilia kulekelia kale kwa mbioki uriku liwe ndise muli utu kwa gambali uri akuni lanjoli ncheke lunga ngaso akanyamungu suile ndegwa one njagi ume njoli ncheke tukena gambali gambali uri akuna njoli ncheke na mau monde monde wana twali kemau then tukamba kuona his excellency the governor onto no mtu nikulika bwa turire alagwe muthambia nuwe tiga tiga tukaje mbona akuyo bali umbole jaka mananda. Lakini kwa sababu ya huyu rafiki wetu Mose, who was very close to you and close to all of us na close to his excellency the governor, na hata mapandre wako hapa, wewe ni mkatoliki sawa sawa, hiyo maombi yako naona itafika. Lakini na kwa tafadhali 2027 utakasokero kwa ile utakatugaloke bua tugalukire meno atugalukire by the way to aligara ona kabwe nge ngaluka ngulukia ubula bua galukire mugurujo waku aku andikite myaka 5 60 months na wala mwala kija kananda 2017 leo hiyo maneno lakini tutaangalia